Karibuni tena katika mafunzo yetu ya JavaScript. Leo tunafundisha namna gani JavaScript inafanya kazi na jinsi ya kuprogram kupitia JavaScript. Lakini muhimu zaidi tunafundisha jinsi JavaScript inafanya kazi pamoja na web development au HTML fundisho la leo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba una uelewa fulani hata kidogo tu kuhusu JavaScript na una uelewa fulani hata kidogo pia kuhusu HTML. Okay, acha tu fanya web development. Kwa tunakuja kwenye, kwanza tunatengeneza folder. Kuja tunatengeneza folder. Mimi nimetengeneza folder, nimeita hili hapa nimeita mafunzo mafunzo JavaScript for web. Kwa tengeneza folder uite mafunzo JavaScript for web. Okay, namna unatengeneza folder, acha nifute hapa. Okay, au acha nitengeneze folder nyingine. Unakuja hapa tu. Hapo unaandika hapa unaandika mafunzo. Mafunzo unavyotaka wewe. Mimi nimeandika mafunzo. Mafunzo web JavaScript. Okay. Ukishaandika ukisha tengeneza folder, nenda katika editor yako. Mimi natumia Visual Studio Code kwa mafunzo haya leo. Natumia Visual Studio Code. Wewe unaweza kutumia Visual Studio Code au editor yote unayopenda wewe. Namna ku download Visual Studio Code, naingia kwenye browser unatumia wewe, unaandika tu download Visual Studio Code editor there. Unakuja alafu unakuja hapa na una download. Unaweza download for Mac au kama unatumia Windows. Mimi natumia Windows, kwa una download kutokana na mahitaji yako. Sawa, pako Windows 7, Windows 8 mpaka Windows 10, Ubuntu. Kama unatumia Ubuntu ipo hiyo hapo, na kama unatumia Mac hiyo. Okay, kwa hiyo una download. Kwa mimi tayari nisha download, kisha ni download unaifungua. Njoo katika file, open folder. Ingia kwenye open folder pale. Tunatafuta folder tutengeneza mafunzo web JavaScript au mafunzo JavaScript for web. Utachukua ya kwanza, mafunzo JavaScript for web. Haya, select folder. Loka your folder. Ushika your folder, tunakuja hapa tunatengeneza sasa file. Sehemu utakapoandikia kodi. Hii file tunaita index.html. Hii extension ya .html tunasema kwamba hii file tunatengeneza, tunataka file aina ya index ya iwe ya HTML. HTML inasema, inaelezea kwamba hii itakuwa ni website. Yeah. Ah, nimeshatengeneza hii file yetu. Hapa tunaandika sasa kodi. Okay? Namna kuandika kodi, hivi ndio ndio kama nilivyosema, uwe na uelewa fulani kuhusu HTML na uwe na uelewa fulani kuhusu JavaScript. Yeah, tunaanza kuandika kodi ya HTML. Hii inatuletea hii inaitwa tag, inaitwa tag. Tag ya doc type inatueleza kwamba hii document ni aina ya HTML. Ndio maana ya hii. Okay? Okay? Tunakuja hapa chini tunaweka head. Andika tag ya head. Tunasema hapa ndipo tutapoandika tutapoandika mambo yetu muhimu, na tutakapoelezea tutakapoweka kichwa cha habari cha umuhimu wa hii website, na pia tutakapoweka mambo kama vile JavaScript tutakataka kuiweka, tutaweka katika hii head, open head, ndani ya hii head. Kwa hapa tutakuwa tunaweka, tuweke script. Kwa hiyo hapa ndipo tutakapoandikia kodi yetu ya JavaScript. Hapa chini tunaweka tag ya title. Hii tag ya title inaelezea jina la huu mtandao
au hii website. Haya tuseme tu kwa fundisho leo tunasema tunaita mafunzo. Okay? Mafunzo. Kwa lugha ya Kiswahili, yeah? Kwa lugha ya Kiswahili. Okay. Chini ya hii title tunaweka body. Open body, close body. Yani hii body ndipo tutakapoandikia kodi yetu. Ndani ya hii body tutakapoandikia kodi yetu, lakini msahau tag moja muhimu, HTML tag. Hii tag ndio inayoelezea kwamba humu katika hii container, hii ni kama container, ndani ya hii container ndimo tutakapoandikia. Alafu ile close tag inakuwa hapa mwisho. Yeah? Kwa hiyo HTML tag inakuwa ipo juu, ipo chini ya body tag. Kwa tunasema kwamba unaona hii ni kama container, ndani ya hili container ndipo tutaandika hii website na utaka kuandika. Na ndani ya hii tag ya body ndipo tutataka kuandikia maelezo au vielelezo vya hii website, kila kitakacho maandishi, kama ni picha, kama ni video, vyote vitaingia katika hii, ndani ya hii body. Sawa? Mfano, acha ni save. Ukiweka katika keyboard yako control S una save. Acha niweke hello world. Acha niipe hii mbeleni, nipe tag ya P. Alafu nifunge na P. Hii tag ya P maana yake nasema page. Nasema page, yeah? Hii maana P, P tag. Yeah? Okay, and save. Nenda katika ile folder uliotengeneza hii file, ambayo ni folder hii ya mwanzo, mafunzo, JavaScript. Tunaona tupo na ile file ya index. Bonyeze kulia, itakuletea open with, unaifungua na, mimi natumia Chrome, unaweza kaifungua na browser nyingine unayopenda wewe. Unaona ile maandishi yamekuja hapa nasema hello world. Yeah? Hello world. Kwa hiyo haya tuliyoandika hapa mtumiaji anakuja kuyaona, yanaonekana pale. Tuendelee na mafunzo yetu. Twende tuka kidogo tucheze sasa na JavaScript, kwa sababu tumesema kwamba tutataka kucheza kidogo na JavaScript. Kwa hiyo haja tuandike kodi yetu ya JavaScript ambayo tutaandika katika hii tag, ili hii ni container ya JavaScript, manake hapa open script, close script, na tunasema kwamba hili container, ndani ya hili container ndipo tutakapoandika kodi yetu ya JavaScript. Okay? Na kwa mafunzo ya leo tutaandika function au method. Function method ni mwenendo wa kuandika kodi ambayo hiyo kodi unaweza kutumia zaidi ya mara moja. Katika fundisho letu la leo tutaandika function kupitia JavaScript, halafu tuonyeshe namna gani tunavyotumia kuweza kuweka mawasiliano pamoja na mtumiaji. Kwa hiyo hii function yetu tutaandika function, tutaandika kwanza function, halafu jina la function tutaita submit user input. Submit user input. Alafu open curly brace and close curly brace. Hii inaitwa curly brace na hii inaitwa open curly brace, manake ufunguo wa curly brace, na hii close curly brace, curly brace iliyofungwa. Yeah. Ndani ya hii curly brace ndio tutaandika hii curly brace na hii curly brace. Ndani mwendo tutaandika kodi yetu, lakini kuna vitu tuandike, tumalizie convention ya kuandika, sheria ya kuandika nini, function au method.
kila method lazima iwe na open bracket na close bracket. Manake bracket iliyofunguliwa na bracket iliyofungwa. Sawa? Kwa tumeita hii function, hii ni function au method, tumeita hii method kwamba inaitwa submit user input. Manake inachukua maelezo ya mtumiaji, alafu inayatuma au inapeleka pale unapotaka wewe. Tuandike variable. Hivi ndivyo navyoandika variable katika JavaScript. Tafu nasema tunaita variable user input. Yeah. Manake inachukua tumeita unaipa variable ni muhimu zaidi ku zipa variable majina ambayo yapo na maana fulani. Kwa sababu pale unapokuwa unaandika hiyo code au program unakuwa unaelewa kwamba hii variable ina muhimu fulani. Kwa yule asielewa variable, variable ni mfano wa box linalo ni mfano wa box. Box linalochukua vitu unavyotaka viingie ndani ya hilo ndani ya hilo box, manake ndio mfano wa variable. Variable ni mfano wa box kwa au container, lakini box ni rahisi kuelewa. Kwa tunasema hii user input au hili box ni sawa sawa na tunaweka document that gets element by ID. Ya, hii ndio vibe convention, yani ndio sheria ya una ya kuandika variable ndani ya JavaScript. Na kwa mafundisho ya leo ni muhimu zaidi tunatumia DOM. Hii document that get element by ID inaitwa DOM. Kwa hiyo unaweza kufanya research ya kujua zaidi nini DOM. Ndani ya hii DOM vile vile tutaweka jina, tutaweka kitu fulani ambacho tutakiongelea baadaye. Hapo tunaweka dot value. Hii dot value, hii dot value inachukua maelezo, hapo tunaweka colon colon mwisho pale. Tunasema kwamba tumetengeneza function tumeita submit user input, inachukua maelezo ya mtumiaji. Mtumiaji ni mfano ndo huu. Unapoingia katika browser yako unatafuta kitu fulani, wewe ni mtumiaji. Sawa? Kilichoandikwa kinachosababisha wewe haya maelezo yaonekane haukijui, kwa sababu ni kodi ambazo zimeandikwa na zinafata maelekezo na zinakujibia kadri ya matumizi yako. Kwa hiyo ndio maana tunasema mtumiaji. Kwa mimi ninapoingia hapa mimi ni mtumiaji. Okay. Kwa hapa inabidi tuweke ID, kwa sababu hii DOM inaenda na ID, get element by ID, chukua maelezo ya hili jambo kwa kutumia ID. Kwa hiyo ID yetu tutaita hapa, aweka open quote close quote, tutaita take input, take input from user. Kwa tunataka hii ID, tumeipa jina hii ID, take input from user. Manake chukua maelezo kutoka kwa mtumiaji. Manake input from user ni yale maelezo ambazo mtumiaji, yani ukiandika, unapoandika hello, hizi ndo input, hii ndo inaitwa input. Input, haya ndio maelezo unayo iagiza kompyuta. Manake ndio input. Kwa tunasema, tumeipa hii jina take input from user. Yeah? Take input from user. Sawa? Alafu sasa take input from user, ichukue hii input from user uipeleke wapi? Kwa hiyo nabidi tuandike nyingine kodi hapa chini. Tunasema kwamba unapochukua hii input from user, tuandike nyingine kodi hapa documents. Hii ndio sheria au my convention dot get element by ID. Quote and quote dot in HTML ni sawa sawa na tunachukua hiyo, yeah, user input quote a bracket yeah, kwa tuna
tumeka pale semicolon there. Okay, kwa hiyo inachukua hii user input, inachukua maelezo kutoka kwa mtumiaji, inachukua maelezo kutoka kwa mtumiaji value, inachukua maelezo inaleta hapa katika input. Hii input, hii variable ya user input, inachukua maelezo inaleta katika hii ina.html. Hii ina.html ndio inasababisha kwamba inachukua sasa yale maelezo katika mfumo wa HTML na kuweza kuyatuma katika hii ID. Na hii ID tutaita, acha tuite hii ID, tuite show, tuite show out, show result, yeah, yani onyesha majibu, yeah. Manake inachukua hii, inaipass katika hii ID ya show result. Hii show result ndio itakapoenda kuonyesha kumuonyesha mtumiaji majibu ya yale anayoomba au aliyoandika. Sawa? Kwa hiyo tuje sasa hapa chini kidogo, ngoja tuweke hapa comment. Hii ndio namna unavyoweka comment ndani ya JavaScript na web au ndani ya JavaScript, au tutasema mwisho wa function, mwisho wa tuseme tu wa script, yeah, mwisho wa script. Sawa, tumesema hapo ndo mwisho script yetu inapoishia. Okay, haya, hapa tuje tu change hello world, tuache tu hello ndani ya body. Hapa ndo tunapoandikia kama nilivyosema maelezo ya yale tunayotaka yaonekane kwa mtumiaji, ikiwa ni picha au video au maandishi ya namna yote ambayo mtumiaji anataka kuyaona au kuyasoma. Tunaandika ndani ya hili container ya body tutakapoandika code zetu. Kwa hiyo hapa tunakuja kuandika sasa code ya HTML. Hapa tumeweza kuandika code, tumeandika hii function, tumeshaandika function yetu hii submit user kwa kutumia JavaScript. Tumeita user input kwa tumia DOM, document.getElement by ID, tukaita EID take inputs from user. Take input from user inakuja ndani ya user input. User input inaweka ndani ya show result. Show result inamuonyesha mtumiaji kile anachokitaka kama alichokiomba. Sawa? Tuandike sasa kodi ya HTML. Tuandike input. Sawa? Input pia inachukua maelezo kwa sababu tunataka tu connect hii ID. Sasa hii input inaitwaje? Input ID tunachukua sasa ile take input from user. Kwa sababu tumeshaandika hapa, tukiandika tu take input from user control, tuna inakuja. Unafika control space itafika inakuja pale. Sawa? Kwa hiyo hii ID tunafuata maelekezo ya JavaScript kama ilivyotuelekeza kwamba ID ya kuchukua maelezo kutoka kwa mtumiaji inaitwa take input from user, na hapa tumeweka pale. Ni mfano kwamba tunai copy tunaweka pale. Haya, funga hii. Alafu funga input. Funga input. Funga hiyo input. Haya, tumeshaandika input. Sasa wewe tuandike sasa, wewe tuende kwenye browser tuangalie. Refresh pale, bonyeza pale. Unaona inatuandikia box. Hello, afu inatupa box. Hili box ndio tulotengeneza. Hii ndio manake ukisikia input. Input ndio haya, manake maelezo kutoka kwa mtumiaji yanaingia ni hapo. Ndio inaitwa input. Kwa hiyo tuandika pale ndio input kutoka kwa mtumiaji. Kwa tumeshaandika sehemu ambapo mtumiaji atakapoingiza maelezo yake kuiomba au kuiomba kompyuta iweze kumpa majibu kutokana na mahitaji. Kwa tuandike sasa, kwa sababu sasa hivi hapa unaandika lakini hakuna sehemu utakapokwenda, hakuna sehemu utakapobonyeza au finya. Kwa hiyo tunaibidi tuandike button hapa ambayo itakayosababisha kwamba tuweze kuandika kitu fulani, kufinya kitu fulani. Naita button.
Hii button tutaita aina ya on click. Sawa, ya kufinya. Na tutaita jina la hii function. Kwa hiyo inabidi tuchukue hii function na hii function ndio tunaweka katika hii button. Na inaitwa submit. Kiweka tu submit itakuja hapa. Submit user input. Tayari. Submit user input. Alafu kwa sababu hii hapa ni function, inabidi hapa tuonyeshe kwamba hii function kwa kutumia open bracket na close bracket. Kama unavyoona pale pako open bracket, maana ni sasa tuna copy tu ile function tunakuja kuiweka hapa. Yeah? Alafu na close. Alafu ndani hapa tunaweza tukasema bonyeza. Yeah? Sisi tuweze kuandika hii ID hapa bila kuchelewa. Tuweke P, tuweke ID. ID tunaona kama ndo ile pale, tunachukua ile pale, so andika pa show result kama vile una copy tu. Okay, show result, self close, ina close pale P, save. Tuweke comment mbio mbio hapa, tuseme kwamba hii code ndio display in browser, yeah, display in browser. Hii code ndio inasababisha maonyesho yaonekane katika browser yako. Kwa hiyo tu ni katika browser bila kuchelewa. Okay, refresh, andika hello world. When is hapa hakuna kitu. Kwa nini hakuna kitu? Tuende kwenye code yetu tuangalie. Tuna hapa tumeona hii inatakiwa on click, sio on the click. Kwa hiyo futa hii hapa, alafu pick down from here, weka on click. On click, save, control S, save. Rudi katika browser, refresh, hello world. Okay, bonyeza, tunapata majibu. Kwa hiyo tuongeze kwa lingine, tuweze kutaka kutoa hii hapa pindi tunapotaka ku andika jambo lingine. Kwa hiyo tuje mbio mbio hapa, hapa chini tuweke link ambayo inasema to link katika hii file index.html, alafu close link uze, alafu patuandike katikati tuweke remove bila kuchelewa. Save, njoo katika browser, refresh, andika hello world, bonyeza hapa hello world, remove, ina remove. Kwa hiyo hii ID ndio inasababisha haya maonyesho ndani ya browser yako, lakini yote yanafanyika katika hii function. Hii function inatuma katika ID, ID inatuma huku, inaleta katika browser, kila kitu kinafanyika pale. Kwa hiyo turudi hapa katika tuseme tu change jina, what's your name? Yeah, say what's your name. Yeah. Tuseme what's your name. Save, turudi katika browser, refresh browser pale, what's your name? Tuseme Kilima. Bonyeza Kilima. Yeah? Remove, inatoka. Kwa hiyo tayari tumeonyesha jinsi gani input inavyoingia katika browser kupitia DOM au JavaScript. Asanteni sana. Fundisho lingine tutaangalia jinsi gani tutatumia CSS kuweza kuboresha.